Siku moja tu baada ya kuangazia masaibu ya mwanafunzi Purity Yego, aliyegonga vichwa vya habari kwa kutembea kilomita 44 kutoka mlima Elgon hadi kwa mbunge wa Kabuchai, majimbo Kalasinga, kutafuta usaidizi wa karo, babake amejitokeza na kusema yuko hai, kinyume na habari kuwa mwanawe ni yatima. Sina deni kwa shule, tena nimemnunulia yeye ni boda, mtoto anasoma shuleni. So nashangaa mtoto anaenda kusaidiwa tena wapi? Kwa nataka kusoma nipite form 4, pate B plus, niende university nikuwe daktari. Solomon Geyo amesema alishangaa kumuona kwenye runinga bila ya idhini yake. Huo mtoto akufika kwa mikono yangu. Ndipoza nikaanza report mpaka kwa police, nikaanza report kwa chief, area chief mpaka na mkaza. Ndipo nilipokuwa harakati ya kusaidia kutafuta mtoto, jana ndio namuona kwa TV. Ngeyo anadai kuwa mwanawe alikuwa anaishi na nyanyake na juhudi zake za kutaka kuishi naye zilipata pingamizi, japo alipelekwa katika shule ya Cap Kirok na alipata ufadhili. Nina usuni sana. Nataka mheshimiwa wa majimbo vile alipata huyu mtoto. Amai muuliza kuhusu mzazi mwingine, kwa sababu niliona mama nyanya yake amesimama nyuma yake, ambaye wanasema alikufa, ambaye yuko hai. Na mimi niko hapa, nina mjumbe wetu wa Mount Elgon alinipea CDF 10,000. Aliungwa mkono na mwalimu mkuu wa Cap Kirok Eric Naibei, aliyesema kuwa Purity ana mfadhili na pia anapata usaidizi kutoka kwa zina ya eneo bunge la mlima Elgon. If you check clearly, you will see I have circled the name of the student. She's a beneficiary. She was given 5,000 shillings. With me to also confirm that the girl is sponsored. The girl was enrolled in scholarship, and the sponsor is called Kathleen Ward. John Makuba, K24, County ya Bungoma.